Bata limekolea ndani ya Yacht party. Diamond Platnumz akinjoy na watu mbalimbali, wasanii, ma-DJs, watangazaji na watu wengi ambao amewaalika kwenye Yacht party kwa ajili ya kusherehekea kuachiwa kwa EP yake ya First of All ambayo inakimbiza sana kwenye digital platform zote. Matukio mengi sana yamejitokeza ikiwemo mahaba mazito kati ya Diamond Platnumz na Zuchu wakinjoy pamoja Bata la kwenye Yacht. Zuchu akimkatikia mtu mzima Diamond Platnumz mauno ya nguvu ya kumfanya achanganikiwe kumua na Zuchu. Pia tukio ambalo lina utata kidogo, Gigy Money na Lukamba leo wamefanya mambo ambayo ni ya ajabu. Gigy Money ameonyesha mukali ya ajabu na ya kitofauti sana akicheza na Lukamba akimkatikia, yani alijisahau kabisa, akaona kama wapo wawili tu kwenye Yacht akati wapo watu wengi wa kutosha. Ni party ambayo wameenjoy sana siku ya leo. Jiunge nami kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele, like, comment. Juicy Gang, we are the best.